Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padre Simoni Msompa toka Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Hayo kila wakati tunapotafakari, basi tunakumbushwa kukesha na kusali. Tutende yaliyo mema ili kila mmoja awe tayari kumlaki Bwana. Hii inatualika sisi sote kufanya maandalizi kwa ajili ya maadhimisho ya sikukuu ya kuzaliwa Bwana. Hivi tunafanya haya yote tukiwa tumejiandaa kimwili na kiroho ili kuyatimiza yote ambayo yatatufanya sisi tusherekee tukiwa katika hali safi, hali ya neema ya utakaso. Na niwaalike sasa kila mmoja kwa nafasi yake akitafakari maisha yake anapoelekea katika sherehe za kuzaliwa Bwana, basi ajiandae kikamilifu. Mara nyingi wengi tunajisahau sana upande wa kiroho na tunaangalia zaidi upande wa kimwili. Watu tunatumia gharama kubwa kwa ajili ya mavazi, kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya vinywaji, lakini ukija upande wa kiroho wengi tunajisahau. Tunasahau kwamba mwanadamu ameumbwa mwili na roho, na hivi lazima kufanya maandalizi yote mawili, kiroho na kimwili. Na mwisho basi niwatakie Christmas njema na Kristo azaliwe katika mioyo yenu. Tumsifu Yesu Kristo.